Oh, sorry. Sorry. Yes. Can you do me a favor? Hey, hey, wait. Yani mpaka mzungu ananiomba favor? Kwani nakaa kama mtu akona pesa ama? It is very shameful for you to accept that. Nilikuwa naenda wapi? But that question is not meant for me. Siwezi pitia hapo kwa mzungu. My kinsman is an arm robber.